vigelegele, shangwe na neremo, makofi kabisa kwa ajili ya misa ya kipekee. Tuimbe kwa nguvu, tukifurahia siku ya kipekee. Siku ya kina mama katika jimbo letu la tuzi la West Pokot. Tufurahie kabisa siku ya kipekee. Strong in faith.
Mungu ni mwema kila wakati. CWA, strong in faith. CWA, karamu kanisa. Karamu kau. Ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha baba paroko Father Anthony CJ aweze kutukaribisha rasmi. Naweza kumkaribisha mkurugenzi wa kina mama katika jimbo letu, pia aweze kutukaribisha kwa sherehe rasmi ya siku ya leo. Karibu Padri Anthony. Wa Kristo wangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Karibuni sana kwa misa takatifu ya leo, misa maalum itaongozwa na askofu wetu, askofu wetu Ndri Juma. Kabla ya kumkaribisha askofu wetu, ningependa kuwakaribisha nyote kutoka parokia mbali mbali ya kaunti yetu ya West Pokot. Karibuni wote, karibuni. Mungu ni mema kila wakati. Ndio, jisikie ni nyumbani hapa hapa Chepareria. Umeona hii ni parokia mzuri, si ndio? And so kwa niaba ya wakristo wetu wa Chepareria na wakaribisha nyote, na nawakaribisha mapadri wetu kutoka parokia mbali mbali. Karibuni mapadri. Karibuni wote. Na askofu, sisi tuna furaha kukukaribisha wewe tena kutuongoza sisi katika misa ya leo. Na wote wako hapa kupokea baraka. Baraka tele kupita mikono yako. Karibu askofu. Asante. Asante baba paroko. Tumsifu Yesu Kristo. Kikole Yesu Kristo. Kokai ngo kokai. Sare nyoman. So ningependa kuchukua nafasi hii basi kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ambayo ameweza kutupa. Hasa zaidi zawadi ya imani ambayo ameweza kutujalia katika maisha yetu. Na kwa njia kipekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa siku ya leo ambayo aliweza kutuandalia kama kina mama katika kaunti yetu ya West Pokot kuweza kuunganika hapa kuendelea kudhihirisha imani yetu kwa Mungu, imani yetu na upendo wetu kwa kanisa. Na katikati yetu tuko na askofu ambaye anayetuunganisha hapa siku ya leo kwa upendo mkuu, kwa ushirikiano mkuu, ili ya kwamba kama jimbo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka ya imani katika jimbo letu. Tunapomwona baba askofu, tunaona ishara imani katika yetu, matumaini na hata mapendo. Kwa hivyo leo hii nashukuru sana kina mama wengi kuweza kuja kwa ajili ya sherehe hizi za leo kuweza kupokelewa, ili tuweze kuwa mama kwa kamavu katika imani yetu. Ndio maana basi tunaposhiriki katika misa ya leo tunaomba ya kwamba Mungu aendelee kutuzidishia imani, na tuweze kuomba sana kwamba hiyo imani iweze kutusaidia sisi kulea familia zetu, kulea vituo vyetu, kulea dekania yetu, na zaidi ya yote kuweza kulea jimbo letu. Kwa basi baba askofu, mbele yako kuna wamama wasiopungua 1200 kutoka katika kaunti yetu ya Pokot ambao leo hii wanapokelewa kirasmi katika kanisa. So nafikiri hayo makofi wamejipongeza wenyewe, lakini sasa naomba ya kwamba tuweze kupongeza baba askofu kupata nafasi kuja, ili katika hali hiyo na katika ishara hiyo iwe ni makaribisho kwake, ili aweze kutushirikisha katika baraka za leo za misa. Akina mama tuonyeshe kwa ishara kuweza kumpokea baba askofu. Asanteni sana baba askofu, hiyo ni ishara ya kuweza kukaribisha ya kwamba tushirikishe katika baraka za leo. Baba askofu, karibu. Tusimame wote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amani iwe nanyi. Leo tuombe Mungu atusaidie moyo wa kusikiliza neno lake na kuelewa neno hilo, ili neno hilo ambalo mara nyingi linatufadhaisha ndani ya mioyo yetu, neno hilo lizae matunda mema.
Kila mmoja wetu tukijiangalia ndani ya maisha yetu, tunaona sisi ni wakosefu. Tumekosea wenzetu, tumemkosea Mwenyezi Mungu. Basi ndugu na dada zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, na kwa kutotimiza wajibu, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika matakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumia, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Thank you.
tuombe. E Mungu mwenye huruma, ututie shime katika udhaifu wetu, na sisi tunaomkumbuka mzazi mtakatifu wa Mungu, utujalie tufufuke katika maovu yetu kwa msaada wa maombezi yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Mhubiri. Enyi ewe kijana, ufurahi wakati ungali kijana, na moyo wako uchangamke katika siku za ujana wako. Ufuate njia unavyoongozwa na moyo wako, mono wa macho yako, lakini ukumbuke kwamba katika yote hayo, Mungu atakuita hukumuni. Ondoa huzuni moyoni mwako, uweke shida mbali na ulipo. Ingawa mapambazuko ya ujana yanapita, umkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijafika siku za taabu, kabla siku mbaya hazijafika na miaka haijakaribia, ambapo ndani yake utasema, sina furaha katika hiyo. Kabla jua alijatiwa giza, na mwanga, na mwezi, na nyota, wakati mawingu yatakaporudi baada ya mfua, wakati walinzi wa nyumba watakapotetemeka, na wenye nguvu kukunjamana, hapo wenye kusaga ngano kuwa wavivu kwa sababu ya uchache, na wachunguliao madirisha kupofuka, hapo milango kuelekea mitaani kufungwa, na sauti ya kinu kupungua, hapo mtu angojapo sauti ya ndege asubuhi, lakini mabinti waimbaji wanaponyamazishwa, hapo mtu aogopapo miinuko na hatari mitahani, hapo mlozi uchanuapo maua meupe, na nzige kuwa nzito, na pilipili inapokosa kazi, kwa maana mtu anaienenda nyumba yake ya milele, na waombolezaji kusunguka mitahani, kabla uzi wa fedha wa maisha haujakatika, na bakuli la dhahabu kuvunjika, mtungi utapasukia kisimani, na gurudumu bofu la kuvutia kutumbukia birikani. Uvumbi utarudia udongoni kama ulivyokuwa mwanzoni, na pumzi ya uhai itamrudia Mungu aliyeitoa. Ubatili, ubatili mkubwa sana, asema Mhubiri. Mambo yote ni ubatili. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Ee Bwana, umekuwa ngome yetu toka kizazi hata kizazi. Ee Bwana, umekuwa ngome yetu toka kizazi hata kizazi. Ooh.
la injili. Ameyashinda mauti na ametangaza uzima wa milele kwa injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule watu wote walipokuwa wanastaajabia mambo yote aliyoyafanya, Yesu aliwaambia wafuasi wake, tunzeni masikioni mwenu maneno haya, mwana wa mtu anakwenda kutiwa mikononi mwa watu. Lakini hawakulifahamu neno hilo, lilifichwa kwao wasilitambue, nao wakaogopa kumuliza maana ya neno hilo. Injili ya Bwana. Niwezeshe ili niweze kulisikia hilo neno na kulielewa. Tumsifu Yesu Kristo. Habari za nyumbani? Karibuni nyote kwa ibada hii takatifu ya misa siku hii ya leo. Kekole Yesu Kristo. Kokai kokokai. CWA. CWA strong in faith. CWA strong in faith. Sasa tumekuja hapa siku hii leo ili neno hilo ambalo limehubiriwa, linaendelea kuhubiriwa, ambalo lilihubiriwa tuliweze kulielewa. Na tusimame imara katika imani. Tumekutanika hapa leo kutoka parokia mbalimbali katika gatuzi letu la West Pokot. Na siku hii ya leo ni siku maalum
kwa kina mama wetu wa Katoliki, kwa sababu leo tunawapokea rasmi kama wamama wa Katoliki. Wamama wa ambao tunawaombea mumejitolea katika mafundisho na mambo mengine, na leo mmefika hapa tuweze kuwapokea. Tunawaombea Mungu awazidi kuwaongezea imani. Na kwa hivyo siku hii ya leo tunapofikiria kwa pamoja kuhusu neno hilo, neno ambalo ni Yesu mwenyewe, tulisikia hilo neno, na hilo neno mara nyingi tukilisikia hatulielewi, linatupatia wasiwasi kidogo. Kwa sababu neno hilo ni Yesu mwenyewe ambaye anazungumza ndani mwetu, ndani ya roho zetu, anaingia ndani ya fikira zetu, na mafundisho yake yanatusumbua ndani mwetu kwa sababu yanatupatia changamoto. Baka labda wakati mwingine unauliza, na huyu Yesu ni nani? Na mafundisho yake ni gani? Yesu anataka nifanye nini kama mama Mkatoliki? Kwa hivyo siku hii ya leo ni siku nzuri ya wewe na mimi kujirudia ndani na kuangalia uhusiano wangu na neno ambaye ni Yesu Kristo ni gani. Na unajua neno la Mungu limejawa na hekima sana. Kama kina mama mnafahamu pia, katika hali ya maisha mama mnapitia shida nyingi, si ndio? Katika familia mambo mengi, magonjwa, kuna mambo mengi ambayo kina mama mnapitia. Na kwa hivyo tunawaweka leo mikononi mwa Kristo aweze kuwahakikisha na kuwaongezea imani, muendelee kuwa wafuasi wake. Na haswa kuomba hekima kutoka kwa Yesu Kristo, ili neno lake linapohubiriwa kila mmoja wetu asikilize kwa makini. Hilo neno linasema nini? Hilo neno linataka nifanye nini? Na hilo neno linataka kuniongoza kwenda wapi? Kwa hivyo tunaomba neno liweze kutupatia hekima. Somo la kwanza ni somo nzuri sana. Na mwandishi anaitwa Mhubiri. Na huyu mwandishi inaonekana alikuwa mtu mzee. Mtu mzee ambaye amepitia mambo mengi kwa maisha, amepitia shida nyingi, ameona mambo mengi. Waswahili wanasema kuishi kwingi ni kufanya nini? Ni kuona nini? Hata kati yenu hapa kuna wengi mumeona mengi, si ni kweli? Na mumesikia mengi. Na katika kuishi sana, kuona mengi na kusikia mengi, mtu anakuwa katika hekima. Na unakuwa na uwezo wa kupatia wengine mwongozo na mawaidha. Unaketisha watoto chini, wenzako, hata pia sisi wenyewe kama CWA, Strong in Faith. Ukiona mama fulani amelegea katika imani, unazungumuza na yeye kwa hekima, unamuongoza, unamuelekeza. Ukiona mmoja amepoteza mwelekeo, unamketisha chini kwa hekima, unamuongelesha, unazungumuza na yeye vizuri na kumuelekeza kwa njia ambayo anahitaji kutembea. Kwa hivyo Mhubiri ambaye tumesikia leo ni mtu ambaye alikuwa mzee, ni mtu ambaye alikuwa ameona mambo mengi, ni mtu ambaye alikuwa amejawa na hekima. Na kwa hivyo anaandikia vijana, watu ambao bado wana nguvu. Na anasema, kijana, usimuache Mungu katika ujana wako. Wakati uko na nguvu, usimsahau Mungu. Tembea na Mungu kila wakati. Wacha Mungu akujalie hekima
Wacha Mungu wakujalie maarifa. Tembea na Mungu siku zote, msikilize. Wakati una nguvu, wakati bado unaweza kutembea vizuri, wakati ambapo unaweza kufurahi bado vizuri kama kijana. Na naambia kijana, kuwa na hekima. Fuata yale yote ambayo yako ndani ya moyo wako. Tembea na Mungu. Fanya yale ambayo unahitaji kufanya. Lakini ukumbuke, siku ya mwisho kuna nini? Hukumu. Huyu mzee amejawa na hekima. Ameona mambo mengi ambayo yanatendeka katika dunia hii. Na anafahamu pia, kwa binadamu yoyote kutumia akili yake, mwanadamu ana uwezo wa kuchagua lile ambalo linafurahisha Mungu. Na ya kwamba Mungu ametuumba speciali kwa uso na mfano wake, na tuna uwezo wa kuchagua mambo mema, na pia tuna uwezo wa kuchagua mambo mabaya. Lakini yule ambaye amejawa na hekima katika hali ya ujana wake, ama wakati ambapo Mungu ametujalia nguvu ya kufanya mambo mengi, ni lazima tuketi na kutafakari na kujua ya kwamba Mungu anataka nichague yaliyo mema kila siku. Kwa sababu siku ya mwisho kutakuwa na nini? Na hukumu. Na alafu huyo mhubiri anasema, ukiangalia jinsi maisha ya mtu yanavyokuwa, watu wanaendelea na kuwa wazee, na anatumia mifano nyingi ya kwamba wale ambao walikuwa na macho ya kutazama, inafika mahali hawawezi ona, wanaona ni giza tu. Wakati ambapo kulikuwa na mchana, inafika kunakuwa na giza. Inafika wakati ambapo mtu alikuwa na nguvu ya kutembea, hawezi akatembea kwa sababu ya umri. Na anasema ya kwamba kumbe kila kitu kinarudi pole pole kwa muumba aliyetuumba. Na hata anasema ya kwamba pia udongo unarudi kwa mavumbi. Na kila kitu kinarudi mwishowe kwa nani? Kwa Mungu. Si mnaona huyu alikuwa mzee mwenye hekima, ambaye anafundisha watu tukiishi tuishi kwa hekima. Tusiishi tukisahau Mungu katika maisha yetu. Wakati wa shida, wakati wa raha, tuishi kwa hekima. Alafu mwishowe anasema, ubatili, ubatili, yote ni ubatili. Vanity of vanities, all is vanities. Yani kila kitu ni bure. Ameishi, ameona mengi. Ameona vitu vingi, amesikia vitu vingi. Ameona watu wakifurahi, watu wakihangaika. Ameona watu wakizaliwa, watu wakifa. Ameona jua, ameona mwezi, ameona giza. Ameona mambo mengi na akajawa na hekima. Na mwishowe anasema ya kwamba ubatili, ubatili, yote ni ubatili. Lakini tukumbuke huyu mzee alikuwa amejawa na hekima na imani, kwa sababu alitambua yote yanarudi kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo kina mama wetu wa Katoliki, najua mnapitia mengi katika familia zenu, mahusiano, sehemu zenu za kazi, watoto wenu, kazi zenu. Na wakati mwingine unakaa, unaona, unataka kukata tamaa na kukataa mambo ya Mungu. Wakati mwingine unakaa na unaona ya kwamba unataka kupoteza tumaini katika maisha yako. Kumbuka huyu mhubiri alipitia yote, hakumwacha Mungu.
na akatambua nafasi ya Mungu kwa mambo yote katika hii dunia. Yote yatapita, yote ni bure, lakini Mungu atasimama milele na milele. Kwa hiyo kina mama wetu, msimame katika imani. CWA strong in faith. Hata wakati shida ni mingi aje, mama simama imara tafadhali kwa imani. Hii dunia mambo yanabadilika, mambo ni mengi. Changamoto za maisha ni nyingi. Simama wima. Yesu hawezi akakuacha. Yesu ako nawe kila wakati. Injili ambayo tumesikia siku hii ya leo pia inaguzia swala hilo la kulisikia neno na kulitafakari, na neno hili linatusumbua. Yesu alifanya mambo mema mengi akihubiri injili, watu wakisikiliza hiyo injili, injili iliwaguza, injili iliingia ndani ya maisha yao, injili iliwawezesha waweze kuwa watu ambao wanamjua Mungu. Mafundisho ya Yesu yaliguza watu, na watu wengi walimfuata, na wafuasi wake mitume pia walikuwa pamoja na yeye wakimsikiliza mahubiri yake. Sasa Yesu alipokuwa anahubiri na watu wanashangaa wakisikiliza mahubiri yake, akawaambia, mwana wa mtu karibu atakataliwa na watu na watu wote, na atatiwa mikononi wa wale ambao watamtesa. Wanafunzi wake hawakuelewa swala hilo, na wakaogopa kufanya nini? Kumuuliza. Najua haya ni maneno mazito, kwa sababu hawa wafuasi wake Yesu Kristo walikuwa pamoja na yeye, walisikiliza mafundisho yake, na Yesu anawafundisha kiini cha mafundisho yake. Mwana wa mtu lazima kataliwe na watu, apitie mateso makali, ashike msalaba wake, akufe msalabani, azikwe, na baada ya siku tatu afanye nini? Afufuke. Wanafunzi wake hawakuelewa. Unajua kiini cha mafundisho ya kanisa ni ujumbe huo wa Pasaka. Kwa lugha ya kimambo tunasema Paschal Mystery. Mateso ya Yesu Kristo, kifo cha Yesu Kristo, na ufufuko wa nani? Wa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alipokuwa anahubiri, watu walifurahia na kusikia, na alijua ya kwamba itafika wakati ambapo injili, neno lake litakuwa kikwazo. Na watamwacha. Na Yesu alijua wote watamwacha na atabaki peke yake. Na kwa hivyo mafundisho yake yakawa kikwazo kwao. Na kwa hivyo kina mama wetu, tuendelee kutambua ya kwamba mafundisho ya Yesu Kristo hayatenganishwi na Kristo mwenyewe. Kwa sababu alipitia mateso makali na akapitia kifo, pia wewe na mimi tutapitia shida nyingi na masumbufu katika maisha, na ya kwamba tutakufa kila moja wetu. Lakini pia tunajua Kristo ni mshindi. Yeye ni hai, alishinda kifo. Yeye ni mzima. Ya kwamba wewe na mimi pia tunaomba tuendelee kumwamini huyu Kristo ambaye ni hai. Na kwa hivyo tunaomba Mungu Baba Mwenyezi atuongezee hiyo imani. Tu
tuendelee kumtegemea nani? Yesu Kristo. So kina mama, ningependa kuwauliza swali. Unaamini ya kwamba baada ya haya maisha hapa duniani kuna maisha mengine huko mbinguni? Unaamini hiyo? Unaamini ya kwamba tunaishi saa hizi, si ndio? Itafika wakati ambapo kila mtu atafanya nini? Atakufa. Si ni ukweli? Na baada ya kukufa kuna maisha mengine. Maisha ya uzima wa? Unaamini hayo? Na hayo mafundisho tunayapata kutoka kwa nani? Kwa Yesu, ambaye alipitia mateso, kifo, akazikwa, na baada ya siku tatu akafanya nini? Na yeye ni hai. Na alikuwa anafundisha wanafunzi wake ya kwamba mimi ninawatangulia, naenda kuwaandalia makao nyumbani mwa Baba yangu, mna makao me? Na kwa hivyo strong in faith inamaanisha pia kuamini maisha ya uzima wa hata kuwe na shida na changamoto gani. Tunajua ya kwamba tumaini letu ni kwa Bwana, kwa sababu yeye ni hai, yeye ni mzima. Alafu tunaomba kwa maombezi ya mama wetu Monica. Mama wetu nani? Monica. Monica alikuwa mama kama mama yeyote yule. Alikuwa na boma lake, mume wake, na alikuwa na watoto watatu. Na yeye alikuwa mama ambaye ni wa imani sana, alikuwa anapenda Mungu. Na ninaomba kina mama wetu kuiga mfano wa huyu mama wetu Monica, muwe kina mama wenye imani na msimamo. Monica alikuwa na mzee wake, mume wake alikuwa anaitwa Patricius. Huyu Patricius hakukuwa anashughulika na mambo ya kanisa ama mambo ya Mungu. Hata yeye alikuwa na mahangaiko yake na shughuli zake huku na huku, lakini mambo ya Mungu Patricius hakukuwa anashughulika nayo. Mama ndiye ambaye alikuwa anashughulika na mambo ya Mungu, na kila siku alikuwa anasali. Kwa watoto wake watatu, alikuwa na mtoto mmoja ambaye alikuwa mwerevu sana, lakini naye huyu alikuwa mbali na Mungu, alikuwa na ukatili fulani. Na huyu mtoto alikuwa anaitwa nani? Agustino. Na mimi ninajua kina mama muko hivyo pia, si ndio? Muko na Patricius, si ndio? Na muko na Agustin, si ndio? Si muna Patricius, wazee nyawaende wapi na washughuliki na mambo ya kanisa, si ndio? Na muko na watoto pia ambao wanawasumbua kichwa kila siku. Labda ni walevi, wanapigana, wanafanya mambo gani, mambo ya Mungu hawataki. Na wewe kama mama, unalia kila siku, unapiga nduru, unasema sasa nitafanya nini? Monica hakukata tamaa. Yeye kila siku alikuwa anapiga magoti na kuombea familia yake. Kuombea mzee wake, kuombea watoto wake haswa Agustin. Huyu mama hakukata tamaa. Na ndio sababu ninaomba ninyi kina mama muwe na imani kubwa. Hata muwe na shida na changamoto gani katika familia, usipoteze imani. Ombea mume wako, ombea watoto wako, watakie mema. Akasali, akasali. Siku moja mzee wake Patricius akawa mgonjwa, na akaambia Monica amuite padri. Na hayo tunapata kutoka kitabu ambacho Agustin mwenyewe aliandika, inaitwa Confession, kuhusu maisha yake. Monica akamuita padri, na kisha mzee wake Patricius akafanya nini? Akabatizwa katika ugonjwa wake na kabla ya kufa. Na huyu mama
Hakukata tamaa, aliendelea kusali na kusali na kusali. Akiombea haswa huyu kijana wake Augustine. Na kabla ya Monica kuaga dunia, aliambia Augustine, wewe Augustino, unikumbuke siku moja katika altari. Augustine hakukuwa anaelewa. Na maisha Augustino mwenyewe anayasimulia kwa kitabu hicho cha kutubu kwake Confession. Kuna wakati alikuwa anaenda kusikiliza mahubiri kwa kanisa fulani kule Itali inaitwa Milan. Katika kanisa hilo kulikuwa na askofu alikuwa anahubiri vizuri kabisa anaitwa Ambrose. Na Ambrose alihubiri Augustine akasikia sifa za mahubiri ya huyu Ambrose askofu. Na akasema wacha tu niende nisikilize huyu mtu anahubiri namna gani, wacha tu niende nisikilize. Lakini alipofika neno la Mungu likaguza nani? Augustine. Na safari yake ikaanza hapo pole pole ya imani na kubadilika. Akawa padri na akawa askofu. Simnaona mama yake alifanya kazi. Sasa sisi kina mama Mungu aweze kuwabariki. Musali kila siku. Hii dunia kuna mambo mengi na pia walimu ni wengi pia. Wainjilishaji ni wengi. Sauti ni nyingi. Ni vizuri kujua sauti ya Yesu ni gani. Na kuwa na msimamo kama mama Mkatoliki. Na kujua yale ambayo Yesu anataka uweze kutenda. Kwa hivyo leo tunawapokea na kuomba Mungu azidi kuwabariki. Na baba mtakatifu wetu Francis, hivi majuzi wakati ambapo tulipata nafasi ya kukua kule Italia na kumkumbuka na kukutana na yeye kama maskofu wa Kenya, ujumbe wake kwa watu wa Mungu pitia kwetu sisi maskofu kwenu. Kwanza, Yesu anakupenda. Kina mama, unaamini Yesu anakupenda? Unajua kama kuna kitu ambacho kina guza mioyo yetu sisi binadamu ni kutambua ya kwamba hupendwi. Na swala hilo linavunja moyo. Lakini ukikaa na kutambua ya kwamba Yesu anakupenda na anakutakia mema kila wakati, na ni kweli Yesu anatupenda na anakupenda wewe mama, hata kuwe na shida kiasi gani, hebu jiambie Yesu ananipenda. Na ni kweli. Sasa usikue na kushuku ya kwamba Yesu hakupendi, Yesu anakupenda. Katika shida na katika ra. Ya pili, Yesu ni hai. Ya pili, Yesu ni? Hai. Yeye ni mzima. Sijui kama unaamini Yesu ni mzima. Jesus is alive. Yeye ni mzima, ako pamoja nasi kila wakati. Na ya tatu, yeye ni mwokozi. Najua tunapozungumzia mwokozi ni theolojia kubwa sana, the savior. Yesu ni neno aliyetoa mwili na akakaa kwetu. Mungu amechukua ubinadamu wetu. Ubinadamu wetu umepewa heshima mpya. Na Yesu kwa kuchukua ubinadamu wetu tumeinuliwa kila mmoja wetu. Na kwa mateso yake, kifo chake na ufufuko wake, yeye ni hai, yeye ni mzima, yeye ni mwokozi. Anataka kila mtu apate maisha ya uzima wa milele, kwa sababu yeye ni mwokozi wetu. Mungu atubariki, neno lake lizidi kutujenga. Tuendelee kuwa kina mama ambao tumejawa na imani, mapendo na matumaini. Tujitolee kwa kazi ya kanisa.
tupende kusikiliza neno la Mungu kila wakati. Tuendele kuombea watoto wetu, tuombee waume zetu, tuweze kusaidiana kama kina mama wa Katoliki kuimarika katika safari ya imani. Na baada ya maisha yetu hapa duniani, sote tufike katika maisha ya uzima wa milele. Amina. Basi tanyamaza kimya kidogo, tafakari neno la Mungu ambalo tulisikia. Litujenge, liingie ndani ya mioyo yetu, lituinue, liendelee kutupatia matumaini siku zote za maisha yetu. Asante. Baada ya kipindi cha mafundisho, wamama 1250 waliweza kujitokeza kupokelewa rasmi na baba askofu katika jimbo letu la Kitale. Baba askofu, wanawake hawa walio mbele yako wanaomba kupokelewa katika shirika la wanawake wa Katoliki wanaosimamiwa na Mtakatifu Monica. Je, umehakikisha kwamba wamepata mafundisho na malezi ya kutosha jinsi ya kutumikia Mungu na kuishi maisha mema ya Kikristo chini ya mama Mtakatifu Monica? Nimehakikisha kwa njia ya kuona bidii yao katika kufuata kikweli mwongozo wa chama cha imani ya Kikristo. Mnataka kwa moyo wenu wote kujitolea ninyi na watoto wenu katika ulinzi wa Mtakatifu Monica? Ndio nataka. Mnataka kuwa imara katika imani ilivyo sheria ya wanawake wa Katoliki wa Kenya? Ndio nataka. Mnataka kuwa wazazi wa Katoliki wa kweli, mkiwaonya watoto wenu kuipenda kwa uaminifu mkubwa kanisa Katoliki na kufuata Yesu Kristo? Ndio nataka. Mtakatifu Monica alimuombea mtoto wake Agostino mpaka akageuka mwenendo wake. Mnataka kuwaombea watoto wenu na kuvumilia kwa ajili ya wokovu wao shida zote mtakazopata katika maisha yenu na kutimiza kwa uaminifu mkubwa wa mapenzi yake Mwenyezi Mungu? Ndio nataka. Mnataka kuishi maisha ya mapendo kwa Mungu na jirani, mkiheshimu kazi za wenzenu, maskini, za kina mama wenzenu na raia wote? Ndio nataka. Naomba kila mmoja aweze kuwasha mshumaa. Yako ikizima usikue na wasiwasi, bora ukuwe umewasha, sawa? Ukiasha. Ukiasha ashia mwenzako, tafadhali na uchunge usikachome mwenzako.
Nafikiri kufikia sasa kila mmoja ameacha mshuma wake. Unapoiweka hakikisha ichomi mwenzako tafadhali. Akina mama upande huu wangu wa kushoto tafadhali, naomba tuwe na utulivu. Tuwashe tu mshumaa, tuko katika ibada tafadhali. Tunaingia katika sehemu nyingine. Ule ambaye anasambaza vijikaratasi tafadhali. Sote kwa pamoja tutasema mimi kwa imani ufahamu na kwa hiari yangu, kwa imani ufahamu na kwa hiari yangu, najiunga na kikundi cha wanawake wa Katoliki, najiunga na kikundi cha wanawake wa Katoliki ambacho msimamizi wake ni Mtakatifu Monica, ambacho msimamizi wake ni Mtakatifu Monica. Najitolea kumtumikia Mungu nikifuata mfano mwema wa Mtakatifu Monica. Najitolea kumtumikia Mungu nikifuata mfano mwema wa Mtakatifu Monica. Kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu, heshima na upendo, heshima na upendo, nitatii na kufuata kikamilifu mafundisho ya Kanisa Katoliki. Nitatii na kufuata kikamilifu mafundisho ya Kanisa Katoliki. Na kushiriki vilivyo katika liturgia. Na kushiriki vilivyo katika liturgia. Na maisha ya sakramenti. Na maisha ya sakramenti. Nisipoitii na kuiheshimu katika katiba ya kikundi hiki. Nisipotii na kuheshimu katiba ya kikundi hiki. Nitakubaliana na hatua itakayochukuliwa. Nitakubaliana na hatua itakayochukuliwa. Kulingana na katiba ya chama na kurudisha kitabu. Kulingana na katiba ya chama na kurudisha kitabu. Kitambaa na medali bila kuitisha fidia. Kitambaa na medali bila kuitisha fidia. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie kuelewa na kuishi ahadi hizi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie kuelewa na kuishi ahadi hizi. Unikinge dhidi ya vishawishi vya shetani ninavyoishi imani ya Kikristo. Unikinge na vishawishi vya shetani ninapoishi imani ya Kikristo. Na sala kama vile Mtakatifu Monica alivyoishi. Na sala kama vile Mtakatifu Monica alivyoishi. Amina. Amina. Sasa semeni kwa moyo na nia njema sala ya Bikira Maria na Mtakatifu Monica. Ee Bikira Imakulata, uliyekingwa dhambi ya asili na dhambi zote nyingi, uliyeeneza kwa moyo wako safi kwa Mungu, na uliyeyatimiza daima mapenzi yake tu, basi uniombee nipate neema ya kuchukua dhambi kwa moyo wangu wote na kufuata mfano wako bora, kumtii Mungu katika mambo yote. Saa ya kufa kwangu unipeleke safi na bila kosa mbele ya mwanao mwamuzi wangu. Amina. Sala ya Mtakatifu Monica. Ee Mungu mfariji wa wenye uchungu, mkombozi wa wenye kutumaini kwako, uliyepokea kwa wema machozi ya Monica, mwenye heri kwa kumgeuza mwanae Agostino, atujalie kwa maombezi ya hao wawili tupate kumlilia dhambi zetu na kupata rehema na neema yako kwa ajili ya Bwana. Kwa hivyo kitakachofuata, nitabariki medali ya shirika ya kina mama wa Katoliki. Medali, nadhani ya kwamba nyote mko na medali. Kuna mmoja ameangusha medali yake iko hapo mbele. Naomba tuzime mishumaa tafadhali.
tafadhali tunaendelea. Msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyeumba mbingu na dunia. Ee Bwana sikiliza sala yangu. Na mlio wako ufikie. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Tuombe. Ee Mungu daima mwenye uwezo wote, uruhusu sura za watakatifu wako kuchorwa ili tunapozitazama kwa macho ya mwili tuweze kuiga matendo na utakatifu wao. Tunakusihi ubariki na kutakasa medali hizi zilizotengenezwa kwa heshima ya mama, uzifanyize hivyo kwamba kila amuombaye na kuheshimu Mama Maria mbele yake apate kwa maombezi na mastahili yake neema katika maisha ya sasa na utukufu wa milele katika ujao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwaya tutaomba msaada na Baba. Bwana uwajaze baraka maisha yangu kama ulivyo wingi wa nyota za angani. Ninaomba Bwana uwajaze baraka maisha yangu, neema zinitiririkie, neema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uwajaze baraka maisha yangu, neema zinitiririkie, neema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Alia! Alia! Baraka ulio mtadilia Baba yetu mtumishi wako Abrahamu, wanatoto wako kipinde jila mchanga wako nitaoma, nijalie na mimi baraka. Thank you.
Kwa ajili ya kubariki vitambaa, tuombe. E Mungu, na vitakasa vitu vyote kwa neno lako, uvishushie hivi vitambaa vya kichwa baraka yako, na kila atakayevaa vitambaa hivi ya kuombapo pamoja na kushukuru, apate afya mwilini na usalama rohoni, kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwaya tusaidie na wewe.
vyote ni kwa Mungu. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Utukufu. Oh,
Tufunge vitambaa sasa. Tufunge vitambaa. Tufunge vitambaa tafadhali. Unatoa ile ambayo uko nayo unafunga hiyo nyingine. Kuna wale ambao wanahitaji kusaidiwa tafadhali wasaidieni. Naomba akina mama mfunge vitambaa tafadhali. Toa hiyo ya yellow, funga ya nyeupe tafadhali. Toa hiyo ya yellow, funga ya nyeupe. Akina mama mahali mlipo, naomba tutulie kabisa kwa sehemu ambayo inafuata. Naomba utulivu. Sehemu ambayo inafuata ni ya kurudia ahadi kwa wale ambao walikuwa wamepokelewa mwanzo. Na mahali ambapo upo utasimama, alafu tarudia ahadi kwa pamoja, alafu tutulie. Kwa pamoja tuseme mimi. Kwa imani, ufahamu na kwa hiari yangu. Najiunga na kikundi cha wanawake wa Katoliki. Ambacho msimamizi wake ni Mtakatifu Monica. Najitolea kumtumikia Mungu nikifuata mfano mwema wa Mtakatifu Monica. Kwa unyenyekevu, heshima na upendo.
Nitatii na kufuata kikamilifu mafundisho ya kanisa Katoliki. Nitatii na kufuata kikamilifu mafundisho ya kanisa Katoliki. Na kushiriki vilivyo katika liturgia. Na kushiriki vilivyo katika liturgia. Na maisha ya sakramenti. Na maisha ya sakramenti. Nisipoitii na kuiheshimu katiba ya kikundi hiki. Nisipoitii na kuheshimu katiba ya kikundi hiki. Nitakubaliana na hatua itakayochukuliwa. Nitakubaliana na hatua itakayochukuliwa. Kulingana na katiba ya chama na kurudisha kitabu. Kulingana na katiba ya chama na kurudisha kitabu. Kitambaa na medali bila kuitisha fidia. Kitambaa na medali bila kuitisha fidia. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie kuelewa na kuishi ahadi hizi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie kuelewa na kuishi ahadi hizi. Unikinge dhidi ya vishawishi vya shetani ninavyoishi imani ya Kikristo. Unikinge dhidi ya vishawishi vya shetani ninavyoishi imani ya Kikristo. Na sala kama vile Mtakatifu Monika alivyoishi. Na sala kama vile Mtakatifu Monika alivyoishi. Amina. Amina. Mimi kwa uwezo niliopata halali kwa heshima ya utukufu wa Mtakatifu Monika, na wapokea ninyi katika shirika la kina mama wa Katoliki, pia majina yenu yaandika katika kitabu cha shirika. Mtakatifu Monika awasimamie, awatetee, na mwishoni mpate taji la utukufu wa daima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, sikiliza sala zetu, upende kuwabariki hawa watumishi wako. Tumewapokea katika shirika la kina mama wa Katoliki katika ulinzi wake Mtakatifu Monika. Tunawaweka mikononi mwa Mungu Mwenyezi na mwenye rehema wa pekee, na Roho Mtakatifu yeye ayaunde maisha yenu. Mtakatifu Monika waombee katika nuru ya imani, mpate kuyafikia mema mlioahidiwa mbinguni kwa Mungu milele na milele. Amina. Na Mungu Mwenyezi apende kuwabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sasa tukiwa tu bado tumesimama, tutaimba wimbo wa Mtakatifu Monika. Maombi ya leo yaliomba na Monika. Najua vyema
Asanteni, sasa tutarejea wale ambao tulikuwa tunaketi. Tuwashangilie wanaporejea. Nipongeze sana kwa kupokelewa katika chama cha kina mama. Baada ya hapo tutakuwa na sehemu ya sadaka ya misa. Kwaya utaweza kutuongoza kwa sadaka ya misa. Ashas utaweza kutusaidia kuweka vyombo vya sadaka ili kila Mkristo aweze. Asanteni, asanteni sana kwaya, wimbo wa sadaka. Thank you.
tano, laini tano, kipangi katika laini tano. Wapadri utamsaidia askofu pia kupokea vipaji. Laini tano, tafadhali. Uzana, Justia, Divai, Mkato. Alafu vipaji vyetu yote. Laini tano. Mama wote, tunapoleta vipaji vyetu katika altari yake Mwenyezi Mungu, aendelee kuipokea na kutubariki sote. Tusimame wote kwa vipaji, kwaya, wimbo wa vipaji. Tusimame kina mama wote, tushangilie siku yetu ya kipekee, tunapoleta vipaji vyetu mbele yake Mwenyezi Mungu. Laini iwe tano tafadhali, mapadri watamsaidia pia askofu kupokea vipaji. Wao kuna vipaji vyao, waweze kupanga laini, waweze kuleta vipaji vyao. Tushirikiane na kwaya kwa kupiga makofi, vigelegele ya kina mama. Kurejea mahali ambapo tumeketi.
Yeah.
Salini ndugu na dada, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana pokea sadaka mikononi mwako, kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kanisa lote takatifu. Bwana, tunapoadhimisha kumbukumbu ya mzazi wa mwanao, tunakuomba ili kwa neema yako dhabihu tunayokutolea itufanye sisi wenyewe tuwe kwako sadaka ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tendo la kufaa na la kuleta wokovu kukukiri wewe mtukufu kwa unayotenda katika watakatifu wote, na hasa tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri, kuitukuza huruma yako kwa utenzi wake mwenyewe wenye shukrani. Kweli umetenda mambo makuu popote duniani na ukaendeleza wingi wa rehema zako kwa karne na karne, pale ambapo kwa kutazama unyonge wa mjakazi wako ulimtoa kwa njia ya mwanzilishi wa wokovu wa wanadamu, yani mwanao Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika kusujudia adhama yako wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe. Thank you.
kweli umtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akitoa kikombe na kukushukuru alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yusufu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Monika, na watakatifu wote ambao tunaotegemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote, upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Henry Juma, pamoja na maaskofu wote, waklero wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza,
nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu, milele na milele. Amen. Amen. Kulitia agizo la mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Bwana tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sitaingia kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itakuwa.
aliye mwenyezi amenitendea makubwa na jina lake ni takatifu. Wakati wa kupokea ekaristi takatifu, wale ambao wameruhusiwa na kanisa na wamejiandaa wanakaribishwa. Sio wale ambao wamepokelewa wote na hujaruhusiwa kupokea ekaristi. Kwaya wimbo wa kupokea. Thank you.
sote, tunapomrejesha Kristo. Heshima ya Ekaristi. Roho ya Kristo initakaze, mwili wa Kristo niopoe, damu ya Kristo inichangamshe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema unisikilize, katika madonda yako unifiche, sikubali nitengane nawe, adui mwovu nikinge. Saa niamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amen. E Mungu Baba Mwenyezi, kwa ubatizo na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, umetufanya kuwa wanao wapendwa. Tunakushukuru kwa familia ya jimbo letu la Kitale, tunapoadhimisha miaka 25 ya utume. Tunatambua neema zako zilizotufikisha umbali huu, na kutegemea uwepo wako ili kuendelea kustawi katika imani, na kutiana moyo na matumaini, na kutumikiana kwa upendo. Utupe nguvu na ujasiri ya kuwa mashahidi wa habari njema na wafuasi waaminifu wa mwanao Yesu Kristo. Utupe mtazamo mpya wa utukufu wako, uzoevu mpya wa nguvu zako, uaminifu mpya kwa neno lako, sadaka safi ya huduma zetu kwako na majitoleo mapya kwa familia zetu, ili tukomae katika jumuiya ya wafuasi wanaotaka kujenga ufalme wako. Wabariki maaskofu wetu, mapadri, watawa wa kiume na kike, na walei katika safari yao ya imani na utume. Ujalie faraja na uangazie mwanga wa milele marehemu mapadri na watawa waliohudumu jimboni, pamoja na walei ambao wametutangulia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mtakatifu Monika, amen. Tapata wimbo wa shukrani. Laini tunapoleta shukrani zetu, laini 4 hivi.
ili tuweze kurahisisha kazi. Laini 4. Asanteni sana kweli. Tunakusihi sisi tunaoadhimisha kumbukumbu ya mzazi wa mwanao, tufurahie wingi wa rehema zako na tuzidi kupata baraka za wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu aliyependa kwa wema wake mkuu kuwakomboa wanadamu kwa kuzaliwa kwake mwanae na Bikira Maria mtakatifu, apende kuwastawisha kwa baraka yake. Mjaliwe kutambua daima na popote ulinzi wake yeye, ambaye kwa kupitia kwake mmestahili kupokea muumba wa uzima. Ninyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada,
Mjaliwe kurudi mkiwa na mapaji ya furaha za kiroho na tuzo la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Tupata wimbo wa mwisho.
karibuni. Kabiti bichi weze kwa nyuma tafadhali, tusonge kabiti bichi next. Alafu kapenguri ya tuweze kwa wepesi. Kabiti bichi umetangulia. Awa ni kabiti bichi, kaptabu. Kapenguri ya wala mawa kwa tayari, wasonge tafadhali. Kwa kwa umda. Awa ni kabiti bichi, asante sana kabiti bichi. Kapenguria kijongea karibu, tusikae mbali. Kapenguria, kaptabu. Kijongea karibu. Kapenguria kichangamke pia. Next, nine. Kaptabu. Yeah.
Amakuriat. Sigor Lomut Chepnyal Urchum pia mujipange uweze kujipanga makutano wenyewe kweli wamekutana kabisa huko na cathedral ya West Pokot. Dekania Tarsha, tunaingia Dekania Urtum, Seker Mara, uweze kwa tayari, Sigor, Lomut, Chepnyal, tamaliziwa na Urtum. Mijipange. Asante sana wana makutano. Seker tuweze kwa tayari, Sigor, Lomut, Chepnyal, alafu Urtum. Mjipange kwa hiyo order. Wana makutano wanapomalizia. Santeni sana dekania ya Tarta. Tata makutano kacheliba makuria tumwakilisha vyema. Padrine Karam, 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 karam
mama wote. Thank you.
mama kutoka Seker. Asante sana. Christ the King, Seker, parokia nguvu kabisa. Mumeweza wanaita father wao. Watu wako wanakuita bana. Kiongo mwenyewe.
Yeah.
pia uwanja sasa ni wana utu. Bado tunaendelea na sherehe. Tureje kina mama, tureje kwa viti vyetu. Naona mmeanza kuenda bado. Tureje kina mama wote, tureje kwa viti vyetu tafadhali. Kuna sehemu ya pili ya mazungumzo mafupi. Siende bado, tunayo bado ujumbe wa mwisho wa baba askofu. Wala ambao napeana picha, tafadhali mfunge kwanza. Akina mama turejee wote katika hema. Tukua picha badaye. Turejee wote katika hema, kunayo mazungumzo mwisho.